KBC Radio Taifa, sauti ya Mkenya. Karibu sana tunapokutana tena katika mazungumzo ya gumzo pevu. Asante wenzangu upande wa pili wa studio za Channel One, na vile vile asante mwenzangu Rashid Mwamkondo upande wa KBC Radio Taifa, sauti ya Mkenya. Haya tunafanya kila siku ya Jumanne, ushirikiano mkubwa wa KBC Radio Taifa na vile vile KBC Channel One. Ina maana kwamba unasikia na pia unaweza kutazama yale ambayo yanajiri katika studio zetu hapa katika broadcasting house. Ni wakati mwingine mtazamaji na msikilizaji tunapokutana hewani kupitia kipindi hiki, na hii leo tutakuwa tunaangazia safari ya katiba miaka 14 baadaye. Siku kama ya leo Agosti tarehe 27 mwaka 2010, maelfu ya Wakenya waliweza kukusanyika katika bustani ya Uhuru kushuhudia kuidhinishwa rasmi katiba tulionayo kwa sasa. Miaka 14 baadaye tuko hapa kuiweka kwenye mizani katiba hiyo ambayo Wakenya walikuwa na matumaini makubwa kwamba ingebadilisha mengi hapa nchini Kenya. Na hapo jana pia kizazi kilishuhudia katikati mwa jiji la Nairobi wakati vijana walipokuwa wakiandamana kwa maandalizi ya maandamano mengine yaliyopangwa hii leo. Vijana hao walihoji kuwa maandamano leo ni ya kuadhimisha miaka 14 ya katiba ambayo wanasema serikali ya sasa imekuwa ikiendelea kukiuka. Basi siku kama hii wanaita Katiba Day. Yapo mengi mazuri ya kuzungumziwa yanayotokana na katiba hii kulingana na wachanganuzi wa masuala ya kisiasa, lakini pia wapo wale wanaohisi baadhi ya mambo muhimu hayajashughulikiwa kwenye katiba hii. Na basi kutusaidia kuchambua masuala haya studioni nataraji wageni watatu, lakini tayari tunaye Bi Millicent Luanga ambaye ni wakili wa mahakama kuu hapa nchini Kenya, ambaye ameshafika studioni, ambaye atatusaidia kuelewa masuala haya, hatua ambazo tumepiga. Tulimtaraji Daktari Ekuru Aukot na Seneta Veronica Maina ambao hawajaweza kufika, lakini yote 9:10 lazima shughuli nzima iweze kuendelea. Kwa hivyo karibu andamana nasi kupitia mitandao ya kijamii, Facebook KBC Radio Taifa na vile vile Channel One na vile vile mtandao wetu wa X. Mimi naitwa Dora Manya. Karibu sana Bi Luanga, hujambo? Si jambo, asante sana. Mm-hmm. Nimefurahi kufika hapa. Mm-hmm. Yeah. Nafurahi kwamba umetenga muda kuweza kufika, na leo tunasema ndio Katiba Day. Leo ndio Katiba Day. Mm-hmm. Leo tunajivunia kama Wakenya miaka 14 tangu tuwe na katiba mpya. Na unajua hiyo katiba tulitafuta sana, kwa sababu ilichukua zaidi ya miaka 20 ndio tugeuze ile katiba ya kwanza ambayo tulikuwa nayo. Ndio ndio tunataka tuangazie basi baada ya kugeuza katiba ile ya mbeberu ambayo tulianza kuitumia mwaka 1963, ile yetu mpya tangu 2010, tuangalie basi ni yapi mazuri ambayo tunaweza kujivunia. Labda tuanzie pale tarehe 27 kama leo, mwezi Agosti mwaka 2010 tulipata katiba mpya baada ya kuweza kuasisiwa. Safari hii unaweza kusema vipi hadi kufikia sasa kwamba katiba tuliyoipata miaka 14 baadaye tumepata manufaa kutokana nayo? Ni kweli, kwa sababu unakumbuka zile miaka 20 ambaye tulikuwa nayo sisi kama Wakenya tukijaribu kuandika katiba, tukijaribu kuwa na katiba mpya, kulikuwa na vitu fulani ambaye tulikuwa tunataka lazima ziwe katika ile katiba. Ya kwanza ilikuwa mambo ya ugatuzi ama hii devolution. Ingine ilikuwa mambo ya haki ya kibinadamu, human rights. Tulikuwa tunasema kwamba human rights zilikuwa zimepewa kipango cha chini sana hapa nchini, na tulikuwa tunataka kwamba katiba ikazie kwamba ni haki ya kila mtu na lazima sheria i protect, tuhakikishe kwamba iko na protection kali sana ndio watu wote wakuwe na hizo rights wanaweza kuwa nazo. Na pia kulikuwa na vitu zingine, kwa sababu kwa hizo miaka kadhaa ambayo tulikuwa tunatumia ile katiba ya 1963, kulikuwa na watu wengine ambayo tulikuwa tumewatenga ama tulikuwa tumewawacha nyuma. So ilikuwa lazima tuamue kwanza, tukubali kwamba kuna watu ambayo tumewacha nyuma, na hizi marginalized groups tuache kuwa marginalized, na tuhakikishe kwamba kisheria tumehakikisha kwamba development yote, sheria yote, chochote ambaye tutafanya kama Wakenya kila mtu amehusiana. Wale ambaye tulikuwa tumetenga kitambo tumewacha kuwatenga. So kuna vitu kama hizo ambaye tulihakikisha kwamba tumeweka kwa ile katiba. Lakini kumbuka kwamba kuandika katiba ni political process.
So lazima kulikuwa na give and take, kwa sababu kuna wale ambaye labda kuna kipengo wataona kwamba hii inawafinyia kama kama community, na kuna wale ambaye wataona hii labda itamsaidia kisiasa, so ata lobby watu. So kuna hizo nini, ndio maana ile kwanza ya 205 ilianguka. Tukijaribu kuwa na katiba mpya, hiyo ya 205 ikaanguka. Lakini tukawa na ile political will sana sana after zile ghasia ya 208. President marehemu Kibaki akasema lazima tutakuwa na hiyo katiba. Hiyo ni kitu ame promise, lazima ta deliver to Kenyans. Na tukawa na hiyo katiba ya 2010. Sasa hiyo political will ilikuwa lazima kuwe na balancing na watu wakubaliane. Hata wale walikuwa wakikumbuka, watakumbuka kwamba wale ambayo walikuwa na support ama wana campaign for katiba, walikuwa nasema ndiyo, sio perfect, kuna shida kidogo, lakini tupitishe, alafu baada muda tutabadilisha. Ndiyo. Kwa hivyo unasema kwa ufupi kwamba japo tulipitisha tukapata katiba mpya mwaka 2010, hatuwezi kusema kikamilifu kwamba iko sawa 100%. Exactly. Kwa sababu kulikuwa hata wakati tulikuwa tukiipitisha tulikuwa tunaambiwa kwamba kuna zile shida kidogo kidogo. Kwa mfano, ukiangalia mambo ya ugatuzi, ile katiba ya kwanza, nafikiri ile Amos draft ilikuwa imepropose counties churches zaidi. Churches zaidi. Lakini sasa wakati tulikuwa tukienda kupitisha hii katiba ya 2010, tukaongeza counties zikawa 47. Sasa hizo zikawa ni counties mingi sana, na tukuangalia ni njia gani ambaye tutahakikisha kwamba governance ya hii, kwa sababu kila mtu alikuwa anasema lazima tutadevolve resources lazima zifikie wananchi pale mashinani. Lakini sasa tukadevolve plus governance, sasa tukawa na 47 governments. Na hiyo ilikuwa zilikuwa ni vitu ambaye ilikuwa for political goodwill. Watu wanasema pitisha tu, labda tutarekebisha. Kwa mfano pia tukapitisha, tukasema kwamba lazima kuwe na ile 2/3 gender rule. Lakini hiyo 2/3 gender rule hakukuwa na full political will ya kuhakikisha kwamba tumeandikisha kwa katiba ni njia gani tutahakikisha kwamba hiyo gender rule tutahakikisha kwamba itakuwa kwa sheria. Watu wakasema pitisha, tutapitisha sheria baadaye ya kuhakikisha kwamba ni njia gani tutaweka. Sasa compromise position ilikuwa ni kwamba tulikuwa na zile schedules. Na zile schedules zilikuwa zinasema kwamba sehemu hii, sehemu ile, sehemu ile ingine ya katiba lazima tupitishe sheria within 5 years, within 4 years, within 3 years, ya kuhakikisha kwamba hiyo provision itatekelezwa. So hiyo ndio ilikuwa compromise position, ndio watu wakubali wasikatae ile katiba. Kwa sababu ukiangalia kama kwa mfano hiyo 2/3 gender rule ilikuwa na conflicting principles katika ile katiba, kwa sababu kulikuwa na ile principle tumesema kila mtu ile vote yake lazima icount. So mimi nikisimama pale vote yangu lazima icount, lakini pia tunasema kwamba wale tunachagua lazima tuhakikishe kwamba tumechagua watu ambaye kuna ile gender balance ya not more than 1/3 and ama not more than 2/3 being kutoka kwa gender moja. Sasa njia gani ambayo utahakikisha kwamba ile free will yangu ya vote yangu ita translate into hiyo not more than 2/3? Hatukuweza kukubaliana, na tukasema within 5 years tutapitisha sheria ambayo itatekeleza hiyo maneno. Vitu kama hizo. No, umetaja vizuri kwamba mojawapo ya mambo katika katiba ya mwaka 2010 ni kuangalia haki za kibinadamu ambazo zilikuwa zinakiukwa sana, na pia mengine ambayo umetaja ni kuhusiana na masuala ya ugatuzi, jambo kubwa ambalo Wakenya nafikiri walishabikia sana kwa sisi kwa ile katiba, na mengine ambayo tulitazamia labda haki upande wa mahakama yetu kuleta pia uhuru na uwazi japo katika masuala ya uchaguzi. Lakini hayo labda tagusa baadaye, na kwa sababu umeanza na zile
serikali za county. Moja wazo matumaini wa Kenya walikuwa nazo ndio ni serikali za county, county 47, tuna magavana, tuna maseneta. Na nia yake ilikuwa kuleta uongozi karibu na mwananchi na vile vile kuhakikisha kwamba upo usawa katika labda rasilimali na maendeleo katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Tathmini yako ya ugatuzi miaka 14 baadaye tangu kuasisiwa kwa katiba mpya. Tumefanya vizuri japo katika masuala ya ugatuzi na kaunti zetu. Unajua kitu muhimu ni kwamba tulikuwa tunasema tulete resources. Resources ndio tulikuwa tunataka sana sana. Tulikuwa tunasema kwamba resources huwa zinabaki Nairobi na watu pale mashinani hawapati hizo resources. Sana sana tukisema ni fedha, ni zile services kutoka kwa serikali zilikuwa zipatikani pale mashinani. Hatukuwa tunazungumzia sana uongozi ya kupatikana pale mashinani, kusema kwamba tunataka viongozi wapatikane pale mashinani. Tulikuwa wakati watu walikuwa nazungumza walikuwa nasema ikiwa watu watakuwa napata fedha na unaweza wakapata ile development na unaweza wakapata zile services, sio ati lazima uende Nairobi ndio upate passport. Unaweza ukapata passport pale karibu na wewe. Sio lazima uende Mombasa ndio uende ukapate ID. Unaweza ukapata ID karibu na wewe. Tulikuwa tunasema ikiwa hizi services zitakuja karibu, then hiyo pressure ya kusema ya kuzungumzia president itapunguza, kwa sababu watu walikuwa nataka president ama raisi ambaye ni wao, mtu wao, kabila yao, kwa sababu walikuwa nafikiria ikiwa ni kabila yetu ndio wataleta district headquarters karibu, ndio wataleta offices za serikali karibu, ndio tutapata hizi resources karibu. So hiyo ilikuwa ni kitu moja. Sasa shida kidogo ilitokea ni kwa sababu tulileta leadership pamoja na resources. So hiyo leadership na resources tukawa na hizi 47 governments ambaye ni very heavy cost kwa wananchi, kwa sababu kila governor lazima awe na deputy wake, lazima awe ni serikali kamili, lazima awe na staff wake, na hiyo sasa ikaleta burden kubwa. So unaona kwamba zile resources zikikuja chini mashinani zinatumika sana sana, na tumesikia governors wakisema kila mwaka kwamba percentage kubwa ya pesa wanapata ni ya running costs. So ni ya kulipa mshahara, ya kumaintain vitu, na sio ya development vile tulikuwa tunatarajia. So labda ni muda tukae kama wa Kenya, tuangalie ni njia gani tunaweza kuhakikisha kwamba tubaki na zile counties vile tumesema, lakini governance structure ya hizo counties labda iwe ni tofauti. Uliona governors, nafikiri ni devolution 2, government 2, walianza sana kuwa na hizi blocks. Ndiyo. Kuna hizi blocks waliform ndio wakuje pamoja waseme tuangalie ni njia gani ambayo tutatafuta resources ama tutafanya kazi kama block. Ni kwa sababu walikuwa na realize kwamba hizo counties kama unit ni ndogo sana ya kuwa self productive. So hiyo ni kitu ambayo lazima tuangalie. Lakini pia kuna vitu zingine ambayo tulikuwa tumesema. Kwa mfano, tulisema kwamba tunataka Wakenya wazoee kuona kwamba mwanamke, mlemavu, kijana, mwanaume, wote wanaweza kuwa kiongozi, kwa sababu kiongozi ni ile kipawa ambayo unapewa na kizazi chako, ni character yako, na sio kitu ambaye lazima iwe tu wewe ni mwanaume ama wewe ni kijana ndio unaweza ukaongoza watu. So tulikuwa tunasema kila mtu lazima apate hiyo nafasi ya uongozi, na tukasema katika kile ile katiba kwamba tunataka representation ya hizi categories. Lazima kuwe na women, kuwe na youth, kuwe na marginalized communities. Sio lazima nione tu community yangu, hata ikiwa nimeona mtu ambaye ametoka kwa kabila ndogo sana ambaye wako wachache sana, nijue ikiwa na ile kipawa ya kazi anaweza hakikisha kwamba hizo resources kila mtu atapata. So tukasema marginalized pia lazima waingizwe, lakini hatukuweka, kwa sababu hizi ni affirmative action, hatukuweka ile sunset clause, tuliziweka pale tu. So kwa sababu ya kuziweka pale tu haijakuwa na effort kubwa sana ya kuhakikisha kwamba tumeweka zile systems na processes in place ya kuhakikisha kwamba watu watazoea kuona kwamba unaweza ukapata kijana ambaye ni kiongozi
mzuri na umchague, kwa sababu tunakumbuka wale tunawasema kama Tomboya ya nani, walikuwa vijana wakati walikuwa viongozi. Prime CS hizi aliingia uongozi akiwa kijana, so tunasema lazima tukue na hizo clauses ya kuhakikisha kwamba kuna sunset clauses, ndio effort izidi zaidi kuhakikisha kwamba hizi systems zitakuwa inculcated katika sheria ya Kenya. Baadaye kidogo tutangazia swala la labda mzigo kwa Wakenya katika japo katika masuala ya county zetu, na laiti kurua ukota angekuwa hapa daktari, maana pia ilikuwa na hoja ile kupunguza mzigo. Lakini umesema kwamba angalau tulikuwa tulete rasilimali karibu na mwananchi. Mm-hmm. Lakini kwa sasa kabla tutoke pale, mwananchi tayari ameanza kupata kile ambacho alitazamia kutokana na ugatuzi, ama anapata ile tunasema road deal, kitu tofauti na kile ambacho alitarajia. Japo umezungumzia gharama, na magavana hata sasa hivyo wanalalama kwamba imebidi kwamba wachukue mikopo kuhakikisha kwamba wanaendeleza shughuli za county. Kweli. Utasikia watu wakisema kwa counties chache kwamba wameona ugatuzi, wameona benefit ya ugatuzi. Utasikia kwa counties fulani watu wakisema for the first time wameona tarmac road. Watu wameanza kuziona, lakini ukichambua zaidi utasikiza kwamba most of the counties bado watu wako na complaints. Watasema kwamba zile county governments kile imenea sana ni corruption. Wanasema kwamba zile county offices, unaona mtu ana pesa, suddenly juzi ulikuwa unamuona saizi ana buildings tatu kubwa pale katika county, wanatengeneza zile mahoteli, wanatengeneza zile mabuildings, watu wanaona zile buildings, lakini ni private buildings, sio public buildings za watu. So itakuwa ni muhimu, kwa sababu watu saizi hawataki ugatuzi iondolewe, kwa sababu kila mtu anataka wawe na zile resources pale karibu. Wameona umuhimu ya kuwa na ile ofisi ya serikali pale karibu, mali unaweza ukaenda ukaongea na ukapeleka shida yako na wakatatua shida yako. Lakini zile resources bado haziwezi zikafika kamili kwa sababu ya hiyo heavy burden ambayo iko kwa wananchi. So labda tukiangalia ni njia gani tunaweza tukahakikisha kwamba hii governance iwache kuwa heavy cost kwa wa Kenya. Labda itasaidia ndio hizo resources ambaye zinaenda kwa counties ziende straight to development projects. Kwa mfano, although ni controversial issue, ukiangalia hii maneno ya CDF tulihakikisha kwamba kila MP anapata CDF, na tukaweka zile systems na sheria ya kuhakikisha kwamba zile CDF zikifika, cost unapata CDF iko na staff kama 4 ama 5. Pesa zaidi inaenda kwa bursaries, inaenda kwa kutengeneza shule, inaenda kwa kufanya kitu. So kila mtu anaweza kaangalia MP wake, kasema huyu MP anatumia CDF vibaya ama anaitumia vizuri, kwa sababu wanaona shule zikitengenezwa, wanaona bursaries watu wangapi wanazipata, kama inasaidia na vitu kama hizo. So ikiwa tutakuwa na devolution ya resources ifike pale mashinani na kuwe na thin staff. Lakini unajua ukisha sema ni government, ni county government, government lazima iwe na ile heavy administrative presence. Na pale pale, kwa sababu mesema lazima iwe heavy pia, wapo na hoji kwamba ijapo katika zile county governments, basi inakuwa tunarudia tu kile tu tunaona katika serikali kuu. Kwa mfano, ndiyo kuna gavana, kuna rais, kuna naibu gavana. So kule kuna waziri kwa mfano wa michezo, kule kwenye county kuna waziri wa michezo. Ipo haja ya maswala hayo, wapo tuna waziri katika serikali kuu, waziri labda katika serikali ya county kwa mfano, natumia tu mfano labda waziri wa michezo, mambo na mazingira. Inakuwa ni kama tunajirudia. Ndiyo watu wanaona, na sio kwa kaunti moja, 47. So inakuwa ni heavy, inakuwa ni conflicting. Sasa saizi ukiangalia most of these county governments, ukiangalia zile sheria zimepitisha hizi miaka 14 zimepita, utaona most of them other than zile finance, zile za pesa, hakuna sheria mingi wamepitisha ambaye ni ya kuhusu county ama kuendeleza county mbele, kwa sababu tulikuwa tunaangalia kwamba hizi county governments watakuwa napitisha sheria ambaye itahakikisha kwamba hiyo county iko na structure na laws ambaye zitazisaidia ku develop na kuhakikisha kwamba imekuwa systemized for hiyo county.
So ikiwa ni county ambaye watu wengi ni wavuvi, labda kutakuwa na zile sheria inahakikisha kwamba hiyo kazi inaweza ikapendekezwa pale. Ikiwa ni county ambaye watu wengi ni wakulima, itakuwa na hizo sheria. Hatujaona sana sana kama vitu kama hizi zinatendeka. So kwa mfano tunaona wanaenda wanafanya county bills ya kuhakikisha kwamba ile pesa ambayo imetoka pale national government ni njia gani ambayo watahakikisha wameitumia. Utaona kwamba zile counties ambaye zimejaribu kulevi, tumeona kwa counties kadhaa kulikuwa na reject finance bill mwaka huu, wale wamejaribu kuraise hizo living ya taxes. Tumeona kwamba kulikuwa na ile rejection ya wale wamejaribu kuanzisha new taxing measures, wanasema tutatax mbuzi, tutatax ng'ombe ama kuku. Kumekuwa na pushback kutoka kwa wananchi. So ni muhimu tuangalie ni njia gani, kwa sababu Kenya ni kubwa na tena ni ndogo. Utapata kwamba kufanya biashara hata ukiwa mkulima, utapata una shamba yako in one county lakini market iko kwa county nyingine. So ni njia gani tutahakikisha kwamba zile sheria azifinyilii mtu ambaye ni mkulima na inasaidia mtu ambaye ni muuzaji yule na ile market pale. So labda ikiwa ni national government itasaidia kwa kuharmonize, lakini county government italeta laws tofauti ambaye italeta labda discrimination kwa categories ya watu wengine. Na tayari kwa katiba article 27 tumesema kuna discrimination kwa njia yoyote ile, kusitokee discrimination. So inakuwa ni tricky. So nafikiri if there's anything inapaswa tukae tuzungumzie saizi kama wa Kenya ni hiyo devolution. Ni njia gani tunataka kuhakikisha kwamba devolution itafanya kazi? Tulizungumzia wakati tulianza CDF na tukazungumza kama wa Kenya na tukaandika ile sheria ilisaidia na tukaona kwamba imesaidia CDF. Saizi utapata watu wengi wakisema CDF inasaidia. Watu wengi wakisema CDF hatutaki iende. Angalia hata wale hawataki CDF iwe chini ya MP, watasema angalia ni njia gani tunaweza kuwa na CDF lakini labda sio chini ya MP, kwa sababu wameona MP wao wanafanya kazi mbaya na CDF but hawataki iende. Wame realize hiyo value ya CDF. Ndio tunasema it is a high time Kenyans pia wa realize value ya resources kuja chini. Na tumezungumzia sana masuala ya ugatuzi, lakini pia siku hii ambayo tunasema ni siku ya katiba, baadhi wapo wanaharakati ambao wamepanga maandamano, wapo vijana pia ambao wametaja kwamba wataandamana. Moja yazo ya malengo yao ni kile ambacho wanasema ni ukiukaji wa katiba hii ambayo tuko nayo kutoka mwaka 2010. Na tukiangalia kama chapter 6 ya katiba ambayo inazungumzia kuhusu uongozi na uadilifu ama uwajibikaji, na tuangalie labda chapter 10 ya katiba ambayo inazungumzia national values na principles of governance. Na umetaja pia masuala ya ufisadi ambayo kwamba kidogo tukielekea sana katika county pia zimeonekana kukithiri. Sijui wewe kama wakili pia wa kikatiba na mahakama ya juu, unahisi vipi kwamba vipo vipengele katika katiba ambavyo vimekiukwa? Na tukiangalia kama hizo chapter 2 ambazo nimetaja, iwapo labda tungezingatia kikamilifu na kukumbatia, labda hatungekuwa tunazungumzia ufisadi nchini Kenya. Ni kweli sana, lakini tulizi water down wakati tulikuwa tunaenda election 2013, kwa sababu wakati huo ukikumbuka baada ya 2010 katiba kupitishwa, wakati marehemu Kibaki alikuwa rais, mtu akitajwa akiwa CS, siku hizo tulikuwa tunaita minister, akiwa minister na ametajwa kwa kitu ile yoyote ambaye labda kuna swali, Kibaki alisema watu wa step aside. Hata marafiki wake ambaye tulikuwa tunajua ni rafiki wa ndani kama Kiraitu Murungi, wali step aside wakangoja vitu zi kuwe na ile nini investigation. Tuliona kwamba Willy Mutunga akiwa CJ, wakati deputy wake alitajwa kwamba amemguza mtu mapua ama sijui amefanya nini, alikuwa na tabia mbaya, walisema wakasema lazima aende.
akatolewa akastep aside. Lakini baada hiyo wakati tulikuwa tunaelekea elections, tukasema kwamba tunataka kuwa na ile tikiti ya former president Uhuru na current president Ruto. Na wakasema kwamba watu wakasema kwamba hawa hawezi kuwa kwa tikiti kwa sababu kuna ile case ambayo iko pale Hague. Na koti kubwa ikasema kwamba kama kesi jakamilika, uwezi ukasema kwamba mtu awezi kusimama kwa sababu hiyo kesi ijakamilika. Na hapo ndio tukaanza ku water down zile provisions za sheria ambayo tulikuwa nayo, kwa sababu wakati watu waliona imefanyika hizo hivyo kwa national level, imefanyika hivyo kwa presidential candidates, watu wote wakasema, na tunajua kwamba koti huwa inachukua miaka 10, miaka 8, miaka 15 ndio kesi ishe, kwa sababu tumesikia CJ akisema hako na staff enough, hako na courts enough, hako na, amekuwa na complaints pia yeye kusema kwamba ana ile uwezo wa kuhakikisha kwamba cases zitaisha kwa miezi 2 ama 3. So hizi cases zikichukua muda, unaona mimi ikiwa mtu anasema niko na kesi na nimeenda pale IBC, IBC wataenda waseme kesi ya mili bado iko kotini, haijakamilika. So nitaenda kotini, nitaenda nisimame kama candidate, kama nataka kuwa women rep ama nataka kuwa MP ama governor. Na ikaanza ku water down. Sisemi kwamba wale wako na cases wote ni unlawful people, lakini nasema kwamba ilianza ku water down zile standards ambaye tulikuwa tumeweka ama tulikuwa tumepatia wale watu ambaye natakikana wawe pale katika public office. Kwa sababu tulikuwa tunataka pale public office ni mtu ambaye uko na umemwamini kwa kiwango cha juu zaidi. Ni mtu ambaye unatarajia ile pesa ya umma kabla aiguze, lazima atahakikisha kwamba anaiguza kwa njia ambaye sheria inataka. Lakini sasa tukaweka mtu anaweza kuwa pale hata kama kukiwa na swali kuhusu tabia yake ama karakta yake. So ika water down, na hiyo ikaleta shida. Na ndio maana saa hizi unaona hizi maneno za Gen Z zikaanza, kwa sababu unaona pale watu wanaona kwamba labda wale watu ambaye wako pale uongozi, mtu akiona umenunua nyumba hawajui kwamba kuna zile loan, kuna zile packages unapewa katika hiyo position, awaamini, wanasema ni pesa yao umetumia. Mtu akiona kwamba umesema bank statement yako imebadilika kidogo, awajui kwamba kuna ile salary unapata, kuna zile allowances unapata wakati una travel, na kuna travel mingi labda ndio imefanya account yako imebadilika, wanafikiria labda ni kwa sababu tayari kulikuwa na swali na hiyo swali ijakamilika. Na kumbuka tumeona wakati wa Gen Z kwamba hii information, nikisimama leo niseme mimi nataka kiti, mtu atatoka na information about kitu mtu alifanya, mili alifanya 1998. Ndiyo. Watu wanazijua, watu wako na information na ziko. So kama hiyo information ilikuwa ijatatuliwa, watu watafikiria kwamba labda haijatatuliwa kwa sababu wewe ni mtu ambaye haufai kuwa kwa ile ofisi. So hiyo ni kitu ambaye ni muhimu tuhakikishe. Unasikia kwamba saizi tumeona kwamba anti-corruption walijaribu kukaa ngumu hata wakati wa vetting, wakasema kwamba kuna watu fulani ambaye hatuwezi kuclear kwa vetting. Na sasa kuna ile move ya kubadilisha hiyo sheria ya anti-corruption. Wakenya wengi wanaona kwamba ni backlash kwa sababu anti-corruption walikuwa najaribu kufanya ile kazi yao. So inakuwa ni ile suspicion watu wanayo kwa sababu ya zile lapses tumekuwa nayo kwa process ya kutekeleza katiba. Na shukran sana Bi Luanga, unajieleza vizuri kabisa, na hata unatoa kijasho. Mambo ya katiba si mchezo. Mtazamaji wapo anajiunga nasi, tunaangazia miaka 14 safari ya kutumia katiba mpya ambayo iliasisiwa mwaka 2010. Nakumbuka shughuli nzima hii ya kupata katiba mpya ilianza minamo miaka ya 90 huko na 2000, na kamati ya kwanza ikiwa nasimamiwa
na Profesa Yashpal Gai, sio eh, wakafanya mambo yao ukumbi wa Bomas. Lakini turejee Bimili, nikupatie nafasi, naona kidogo unataka kupanguza jasho, jasho limezidi, sio joto liko hapa la kisiasa. Tungependa pia mtazamaji na msikilizaji uende pale katika mitandao yetu ya kijamii, wapo una swali lako ama uko na maoni yako, unahisi vipi miaka 14 baadaye, tuko vizuri kikatiba, je ni wakati wa kufanya marekebisho katika katiba, manake ndio sehemu ya pili tunaingia, zipo hoja kutoka sehemu mbalimbali kuhusu swala la marekebisho ya katiba. Tupe kauli zako na muda si mrefu, muda ukiruhusu pia tutakuwa tunapokea simu chache. Asante Bilwanga, turejee hapa sasa tena na tumeona kutoka sehemu tofauti, tumesikia baadhi ya wanaharakati, tumeona wananchi wa kawaida, tumeona baadhi ya wale tunasema jinsi wanajitokeza wakisema sasa tunataka marekebisho ya katiba. Kuna wale mmoja sitaki kumtaja hapa ambaye niliona kwamba anasema je ipo haja kwa mfano ya kuwa na hao viongozi wote wanasema Kenya iko over represented ijapo katika wale wa bunge, na ningependa sana Ikulu angekuwa hapa manake aligusia sana swala hilo, lakini hayuko, labda siku nyingine atakuwa hapa. Na wapo wengi wanahisi kwamba pia ni wakati mwafaka wa kufanyia katiba marekebisho, na sana sana wengi wametaja kwamba inaonekana wale ambao wanawakilisha wa Kenya, wabunge, maseneta, magavana, wapo wengi. Wengine wanasema turudi kwa provinces zile nane tulikuwa nazo. Wengine wanasema basi maeneo bunge yapunguzwe kutoka 290 na kadhalika. Hebu tusikie kutoka kwako wakili wa kikatiba, ni wakati mwafaka wa kufanya katiba marekebisho, na iwapo ni ndio basi ni vipengee vipi vinafaa kufanywa marekebisho, ama ni katiba kwa ujumla ambayo ina matatizo? Asiyo katiba kwa ujumla ambayo iko na matatizo, kuna sehemu ambaye lazima tuangalie. Kwa mfano nafikiri watu wengi watakubali kwamba kuna over representation, na hiyo over representation ni kwa sababu ikiwa tuko na wale MCAs ambaye kazi yao tunaelewa sana na wanasaidia, na ni watu ni rahisi kuwapata kwa sababu wako karibu na sisi pale katika county, ni kwa nini tuko na karibu 400 MPs pale katika national level? Watu wengi wanauliza hiyo swali. Ikiwa tulisema tunataka tuwe na viongozi ambaye wako karibu, ambayo tunaweza tukawafikia kwa urahisi, tukaleta pale MCAs, tukasema MCAs wawe kama MPs, tukaanza kuwaita honorable, waheshimiwa, sio councillors vile walikuwa kitambo, lakini ni legislators, tukawaleta pale mashinani, ni kwa nini tena tuwe na wale karibu 400 MPs at national level? Ikiwa tuko na MPs ambayo wanapitisha pale katika National Assembly, wanapitisha sheria, ni kwa nini tuwe na senators ambaye mpaka wa leo hatuja hakikisha ni exactly kazi yao, other than impeachment ya governors, impeachment ya president, na ile devolution ya resources, ya kuhakikisha kwamba resources hiyo appropriation ya resources imetendeka kwa njia ya uhaki. Ni kazi gani ambaye wako nayo kama senator, sio ile upper house vile tulikuwa tunatarajia wakati tulikuwa tumeanza? Ni muhimu watu wazungumzie. Hata ukienda kwa koti, watu wamekuwa akisema tulienda tukasema tuwe na tutoke from court of appeal tuende mpaka supreme court. Tukiwa na ile supreme court, saizi ni kama tumetoka from utaenda uende kwanza kwa arbitration pale kwa machief, mzungumze kwa wazee, labda mkose kusikizana, uende kwa magistrate's court, ukitoka kwa magistrate's court utaapeal uende high court, ukishatoka kwa appeal high court utaapeal uende court of appeal, ukisha appeal kutoka court of appeal utaenda upeleke hiyo appeal supreme court. Watu wamesema kwamba inaonekana ni kwamba tuliongeza tu another level ya pale. Ni muhimu tuzungumzie hizi maneno, tuone ni njia gani, ni court, ni supreme court aina gani tulikuwa tunatarajia kama wa Kenya, na ni aina gani tunataka, ni senate aina gani tulikuwa tunataka sisi kama wa Kenya, na ni senate ambaye itakuwa na uwezo gani, na lazima iwe na numbers gani ya wale viongozi pale, kwa sababu kila kiongozi akiingia, na tumefanya uongozi hapa Kenya ni kama kazi, kwa sababu mtu akipata akiwa elected kama kiongozi, mtu anasema hey, congratulations, umepata kazi nzuri, na sio utumishi vile tulikuwa tunatarajia kitambo. So ni kazi, na kazi lazima iwe na zile packs. So ukiingia pale na niao wanatengeneza sheria, so utapata wamejiwekea packs
ukiingia pale ni loans za kuhakikisha kwamba unanunua nyumba na unafanya vitu fulani, na ni haki yako kwa sababu hata wewe ukiwa na kazi unataka uwe na perks mzuri katika pale katika kazi yako. So ni muhimu tuzungumuze to reduce hizi numbers, na tuhakikishe kwamba tuko na zile numbers ambaye will make sense. Wale wanafanya national kazi at national level, tunataka wawe wangapi? Do we need more MCAs karibu na sisi ambaye ni watu unaweza kuwapata kwa haraka, watu ambaye unaweza kuzungumza nao, ama do we need more MPs tupunguze MCAs? Ni muhimu tuzungumze. Kwa hivyo ipo haja ya marekebisho katiba kwa vipengee kadhaa. Nafikiri kuna haja. Na kwa sababu umetaja pale masuala ya mahakama, moja yazo pia mambo ambayo najua katiba ilikuwa inaangazia ni ile tunasema judicial reforms, ama mabadiliko katika idara ya mahakama kuhakikisha kwamba Mkenya labda anapata haki. Na hapa tunazungumzia masuala ya katiba. Sijui unahisi vipi kuhusiana na idara ya mahakama na vile vile tume za utekelezaji wa katiba. Wamefanya majukumu yao ipasavyo kuhakikisha kwamba haki inadumishwa na katiba inazingatiwa ipasavyo? Kumbuka upo wakati tulikuwa hata na wizara ya masuala ya katiba. Kwa sasa hatuna. Tume hizo za katiba, mahakama ambayo tuko nayo, tuna mahakama ya juu zaidi kutokana na katiba mpya, zimefanya haki ipasavyo, mwananchi apate haki na vile vile kuhakikisha kwamba katiba inazingatiwa ipasavyo? Nafikiri mahakama imejaribu. Tena imejaribu sana, kwa sababu hata wakati wa BBI ambaye ilikuwa inapendekezwa na rais ambaye alikuwa sitting president, koti iliweza ikasema kwamba no, rudi back to the ball. Na tumeona mara kadhaa ikiwa kuna kitu ambaye serikali imefanya ambaye ni kinyume na sheria, koti imewambia no, back to the drawing court. Hata saizi hii swali ambaye imesumbua sana wanasheria na sana sana viongozi wetu pale katika legislators kuamua ni public participation, ni kiwango gani ambayo utasema kumekuwa na sufficient public participation. Imewasumbua hata kupitisha sheria mpaka wa leo ya kuonyesha ni njia gani ambayo public participation itatekelezwa. Unaona koti imejaribu kupeana direction ya kueleza kwamba public participation lazima mfanye hii ama mfanye kile. So koti imekuwa ikisaidia. Nafikiri ile shida tumekuwa nayo ni kwamba hizi commissions, siku hizi watu wengi wamesahau kwamba tulikuwa na independent commissions. Kwa sababu tulikuwa tunawasikia sana, walikuwa nazungumza, walikuwa nasimamia haki ya binadamu, walikuwa na hold government to account, walikuwa kizungumza mara kwa mara. Kwa sasa nafikiria wanakenya wengi huwa wanakumbuka Human Rights Commission juu wamezungumza sana wakati watu walikuwa na wawa ama wanakuwa abducted, na pia anti-corruption kidogo. Bado watu walikuwa nasema kwamba there's more anti-corruption wanaweza kafanya, but watu wamekuwa wakiwasikiza. Ukiambia mtu bado tuko na commission zingine, labda watakuwa startled kusema commission gani hiyo, hata watakumbuka kwamba kuna commissions kwa sababu wamekuwa kimya kwa muda. So it is important saizi, kwa sababu tulikuwa tunasema sisi kama Wakenya tuli create another arm of government ambayo tulikuwa tunaita independent offices. Hata wakati walikuwa naenda kuwa na zile annual meetings zao wakikutana, media ilikuwa ina cover na kulikuwa na lot of news kutoka kwa hizo meetings za independent offices ya Auditor General, pamoja na all those independent offices under katiba. Lakini saizi atuwasikizi, atuwasikii, na ndio maana labda watu wanaona kwamba katiba itekelezwi. Na muda si mrefu tutakwenda upande wa pili, tupokee simu chache, Rashida akiwa pale on standby. Lakini kwa ufupi tu ulivyosema, umetaja mahakama, umesema amejaribu sana, lakini pia tunaangazia vile unasema uhuru wa idara na vile vile uhuru wa utendakazi katika ile tunaita three arms of government. Tuna bunge, vile vile tuna mahakama, na tuko na ile executive. Mara si moja tumeona labda mahakama imetoa amri, lakini ile amri pia imefanya vipi, imekiukwa. Chukua hata mfano kwa sasa, governor wa Meru Kawira Mwangaza ambaye kwamba pia aliweza kubanduliwa na bunge la county, vile vile bunge la seneti, lakini akakimbia mahakamani. Mahakama ikasema basi asalia afisini, bado kesi yake inafaa kusikizwa. Lakini jana pia tumeona
wananchi wanakwenda wanataka kumondoa pale ofisini wakisema sisi tunajua kwamba yeye alishabanduliwa. Kule kukosa kutii labda tunasema yale ambayo mahakama yanasema na tuweka wapi kama taifa, na si mara moja kutoka pande zote, hata wakati mwingine kutoka kwa executive utakuta zile amri za mahakama zinakiukwa. Ni kweli, na hiyo shida ilianza kwa, from even the former regime, wakati hata decisions ya independent arms of government President Uhuru alikuwa anashindwa kutekeleza. Tunakumbuka wote ilichukua muda sana for yeye. In fact alikataa, ilikuwa first action ya current president William Ruto ya ku swear in wale judges, alikataa, na hiyo ni kazi ya independent arm of government, walikuwa wamekamilisha. So tumekuwa tukiona, unajua watu wakiona kwamba president mwenyewe is not adhering to orders ya koti, then inakuwa trickle down effect, na inakuwa ni kitu mbaya sana. Lakini nitasema nimefurahia sana ile kazi nimekuwa nikiona civil society wakisema, kwa sababu civil society wamekuwa kizungumza sana na pia media wakizungumza sana wakisema ti orders za koti, kwa sababu ni last resort, ni last resort for anybody. Ikiwa leo we uko serikali, kesho umetolewa na hiyo serikali inajaribu kukufinya, the only hope uko nayo ni judiciary, ikiwa ni independent judiciary, na ikiwa ni judiciary ambaye order zake zinakuwa respected. So hata kama ukubaliani na hiyo maoni ama hiyo order ya koti, iti kwanza alafu appeal. Na vile nimesema saizi, tumeona kwamba watu wamekuwa kicomplain sana sana mawakili, ni kwamba processes imekuwa ni kama lazima uende mpaka Supreme Court, na watu walikuwa natarajia Supreme Court itakuwa inakaa kwa mambo machache sana, na ikikaa itakuwa ni shaking news, the whole country watakuwa nasikia kwamba leo Supreme Court wanakaa wanamua kitu fulani, kwa sababu itakuwa ni kitu shaking na kitu ambaye itabadilisha systems ya government governance inchini. Lakini tumeona imekuwa karibu kesi zote zinaenda appeal Supreme Court. So bado hata ujaridika na order ya High Court, you still have a right to appeal to the Court of Appeal. Bado uko na right kuenda Supreme Court. So the journey bado iko ndefu. Hakuna haja ya obey. Okay. Wacha tuende upande wa pili, Rashid hapo ananipata, tupokee simu kama tatu alafu tuweze kumalizia kipindi siku ya leo. Rashid. Bila shaka msikilizaji, karibu sana kwa sasa. Nambari zetu za simu ni 0700 1766, kama ulivyoweza kusikia pale Bilwanga akiweza kuelezea safari hii ya miaka 14 ya katiba. Je, na wewe una swali kwake? Hello Zinga. Yes. Bwana Mamkondo. Yes. Good morning. Morning, how are you? Wewe na naitwa Peter Karambe kutoka Mpeketoni. Karibu Peter. Mmoja ambaye na rasmi na kupendea. Nikwambia wewe unafanyaga googling na unafanyaga research. Nataka uniulizie mheshimiwa hapo. Ndio. Kitu kimoja. Naam. Representation ambayo tunaanza kutoka kwa the national government. Naam. And then tunaenda kwenye ugatuzi ambao tuliingia. Mhm. Ambao tunapata kuna senator ambaye ni oversight wa governor. Huyu ni hawa watu wote na hiyo protocol yote na hizo office zote zinaangazia mwananchi mmoja. Zile pesa zinatumika ni ngapi, Rashid, ambazo tunakamuliwa sisi kama watoza ushuru? Asante Zinga. Hello. Hello, sisi taifa. Mhm. Huyu ni mboto ya Barara. Karibu sana. Nauliza swali ndogo kabisa. Nauliza deputy president ya akose kusikia mahakama. Akiokoje mpaka toke ofisini ataweza kuchukua hatua? Haya, asante. Swali la mwisho. Simu ya mwisho, kumradhi. Hello Zinga. Hello Radio Taifa. Yes. Umekutana na Shibendo Ikolomani Kakamega County. Karibu sana. Ikolomani Konzizi. Mimi nataka niulize mheshimiwa hivi. Mhm. Tulipo bunge la Senate tulisikia ya kwamba huyo mama ametolewa. Mhm. Na mboni imefika wakati tena wameanza kusema hoti ishughulikie. Kwani hiyo Senate haina nguvu? Kama haina nguvu inafanya nini? Asante. Asante kwako Dora.
Shukran, Rashid, kutoka upande wa pili. Wakili, tuanzie hapo. Senator ina nguvu vipi? Senator ina nguvu. Lakini hiyo ndio uzuri ya kuwa na systems ambaye zinafanya kazi. Kwa sababu kumbuka kwamba impeachment ni both political na legal process. Kuna wale ambaye watakuwa na wanaangalia the political import ya hiyo. Hiyo kazi ambayo unafanya. Kwa sababu kwa mfano, ikiwa watu wanakuangalia, wanaona kwamba wewe, wale watu ambayo walikuajiri kazi, ambaye ni wananchi, wakikuangalia na wanaona kwamba wewe interest yako sio sana sana kwao, kuna hiyo right watakutoa. Tumeona kwa mfano nikienda South Africa. South Africa wakiwa dissatisfied na president, wamemimpeach, wakamtoa president kwa sababu chama haitaki watu wawache chama, kwa sababu wanaona kwamba yule mtu ambaye wamepatia kazi hafanyi kazi mzuri. Lakini kukutoa kwa kazi, kumbuka tulisema kwamba hizi represent public office hapa Kenya tumeifanya ni kama ni kazi. Mtu akipata au mwambie unafanya kitu muhimu, unasaidia wananchi, unamwambia congratulations, umepata kazi mzuri. So ikiwa ni kazi, mtu akikutoa kazini lazima afuate sheria na lazima ifanye kulingana na sheria. So ikiwa Senate walifanya ile impeachment process tofauti na kile ambaye inatakikana kikatiba ama kulingana na sheria, then akona haki yule governor ambaye ametolewa kwenda kotini, koti seme kwamba hiyo process Senate ilifanya sio mzuri. Okay. So hiyo ni muhimu. Kuna hii kazi ambaye ya president ambaye atii court orders. Tunajua kwamba one of the grounds ya impeachment ya president ni kusema kwamba huyu president amekuwa anafanya vitu kinyume cha katiba. Huwa tunaona kwamba mtu akichukua office, kila mtu anachukua oath of office kulingana na katiba. Wana swear to the katiba, to the constitution of Kenya. Hizo ndio zile instruments of power ambaye wanapewa wakati wanachukua zile ofisi. So kuna ile impeachment ambaye unaweza ukapeleka, ukasema kwamba consistent disobedience ya court orders, anafanya vitu kinyume na katiba, inatakikana tutoe huyu rais kutoka kwa ofisi. Na tumeona watu wakisema vitu kama hizo wanaweza kufanya, na hiyo ni kazi ya Senate ya kuhakikisha impeachment imetendeka. Representation, ndio maana nilikuwa nasema, kwa sababu kila ofisi kija, ukiwa na yule senator anakuwa na PA wake, anakuwa na secretary, anakuwa na ofisi yake. Kuna way tutasema kwamba it is creating employment, kwa sababu hao ni watu wote wanapata employment, lakini hao ni watu wote being employed under public service, sio private sector. So inakuwa ni mzigo kubwa kwa Wakenya. Ndio maana nasema ni muhimu tuanze kuzungumza, tuone ni mara ngapi utapata senator wako uzungumze na yeye na umwambie kitu ambaye itakuhusu, na ni mara ngapi utapata MCA, mara ngapi utapata MP, ndio tuone ni nani muhimu kwetu sisi kama Wakenya, ndio tuone ni ofisi gani tunataka kuziwacha pale. Okay. Tukielekea kutamatisha, tuko ufupi zaidi. Mkenya ambaye tumegusia maswala kwamba wapo wengi ambao wanasema ipo haja ya marekebisho ya katiba, ama wachache wanasema basi mtu akitaka marekebisho ya katiba, hatua zipi zinachukuliwa, ama kipi ambacho kinahitajika ili katiba ifanywe marekebisho? Kwa ufupi tu kwa kisheria. Kifupi, kuna zile ile people's initiative, ile unaweza ukafanya kama ile Ekuru alifanya, unaenda ukachukua votes kutoka kwa watu, ukasema kwamba signatures sio votes, ukasema kwamba ni hii section ya katiba nataka kubadilisha. Baada hiyo, ikiwa utapata ya kutosha na hizo signatures, upeleke IBC, alafu IBC yone ni sawa, wataipeleka kwa counties, counties ita debate, wakisha debate alafu itapelekwa National Assembly na Senate, alafu ipitishwe, alafu kutakuwa na ile referendum ya confirmation, kwa sababu ilianza na wananchi. Kuna ile kurekebisha katiba ikiwa ni part of katiba ambaye haiguzi zile vital sections kama Bill of Rights, ambaye inaweza anzishwa pale bungeni. Mtu anaweza ka propose amendments, akipata 2/3 of the house wa vote for hiyo amendment, what amend. Kwa hivyo umesema signature milioni moja zinahitajika. Milioni moja. Na hatimaye siwezi kosa kutaja hili, safari ya kuafikia 2/3 gender rule katika katiba ya Kenya pia imekuwa ni safari ndefu. Tuko wapi sasa katika masuala ya jinsia na katiba yetu? Ndio unaona kwamba kwenda mbele tutafika wakati ambapo tutafikia hilo kikamilifu.
kuna cases kadhaa watu walipeleka kotini na CJ alitoa directive kusema kwamba hizi cases zitakuwa consolidated, alafu kuna date ya kusikiza, kwa sababu watu wanasema kwa sababu National Assembly wameshindwa kupitisha hiyo sheria, inatakikana waende nyumbani. Tayari former CJ Maraga alikuwa ametoa advisory akasema kwamba kwa sababu hawajapitisha within the legal time ambayo ilikuwa inatakikana, inapaswa bunge ikue adjourned na waende nyumbani, tuwe na bunge mpya. Lazima tutakuwa na bunge mpya mpaka wapitishe hiyo sheria ya kuhakikisha kwamba tutakuwa na hiyo realization ya two-third gender rule. Lakini tatizo liko wapi? Labda mbona imekuwa safari ndefu, vizuizi, shida iko wapi? Kwamba kuna political will ama namna gani kuhusiana swala hili la uwakilishi wa jinsia? Ukiniuliza mimi kama wakili, shida ni kwamba ni two conflicting principles, na njia ambayo tunajaribu kuziimplement meant ni ngumu. Huwezi kuniambia niko na ile haki, my vote counts, alafu niambie tena vote yangu lazima ni vote for a man ama ni vote for a woman. I'll vote for who I want. So tukitaka zile principles, labda tuangalie, kwa sababu kuna different ways of democracy. Tunaweza kuwa tuna vote for chama, alafu chama ihakikishe tukisha vote for chama na hiyo chama imepata seats kama 10, wahakikishe kwamba kwa hizo seats 10 wameleta two-third gender principle, wame include youth, wame include person with disabilities, kwa sababu watakuwa nao kwa membership yao. Lakini kusema niende direct kuvote na unaniambia lazima ni vote for mlemavu, lazima ni vote for kijana, ama lazima ni vote for mtu ametoka kwa marginalized community, ni ngumu. Ndio. Naam. Shukrani sana. Nafikiri tutakuwa tunakamilishia pale mambo ya katiba, sio mambo ambayo tunaweza kuimaliza katika siku moja ama katika mjadala kama huu. Lakini tunashukuru kwamba umejieleza vizuri. Labda kwa sekunde 30, chote ambacho ungependa kumwambia Mkenya kuhusu katiba. Nafikiri katiba, it is good that we are alive to it leo. Wakenya wanauliza maswali mingi na wanasema kwamba lazima tuhakikishe kwamba katiba inafuatwa, na mali kuna shida tubadilishe. Asante. Bila shaka mahali pazuri pa kukamilishia kwamba sasa nguvu zote na mamlaka unazo wewe kikatiba, kama chapter 1 inavyosema, kama mwananchi ni vema kujua katiba na haki zako inasema vipi. Tumekuwa tukizungumzia miaka 14 ya katiba mpya ambayo iliasisiwa tarehe 27 Agosti mwaka 2010 chini ya uongozi wa hayati Rais Mwai Kibaki. Na sasa hii leo nataka utafakari kama msikilizaji na mtazamaji, je, ni yapi ambayo tumeyafikia, changamoto kwa wapi, na je ni wakati mwafaka wa katiba kufanyiwa marekebisho? Hayo ni yako kuyajibu. Tutakuwa tunafuatilia mengi tu zaidi leo Katiba Day. Shukrani sana wote ambao wamefanikisha makala ya siku ya leo, kwa kwa mtazamaji, na asante sana waelekezi wangu wapiga picha, asante sana producer wangu bwana Geoffrey Onditi, Dennis Chisaka, vile vile nikikosa kumtaja Ben Kamuti nafikiria labda next time sitakuwa hapa, lakini wote sitawataja kwa pamoja. Asante Rashid Mwamkondo upande wa pili na wote ambao wamefanikisha. Happy Katiba Day. Tupatane siku nyingine. Mimi naitwa Dora Manya, na asante sana kwa mgeni wangu Bi Mili Luanga kwa kuweza kutenga muda kufika hapa. Asante.